mi nafikiri dhamira ilikuwa njema, nia ilikuwa njema. Tangu jana tumeongea na uongozi wa Azam, tumejaribu kutafuta makampuni mbalimbali yanayoweza kuonyesha mchezo huu live kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, tukiamini kwamba Simba sio klabu tu. Sasa akiwa Nigeria hapa ni mwakilishi wa taifa letu, lakini juhudi zote zilizofanyika zimegonga mwamba kwa kufuata taratibu za wenyeji wetu. Bahati nzuri hawakuridhia mchezo huo onyesho live, na hatuna la kufanya. Lakini kwa niaba ya maafisa wa ubalozi wa Tanzania kituo cha Abuja, tunaomba Tanzania wawe wavumilivu na waendelee kama ilivyo kawaida yetu kuomba dua na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba mchezo wetu uwe mzuri, tuipatie ushindi taifa letu, Simba washinde, waibuke kidedea. Na wakishafanya hivyo, tunaamini kwamba ni ushindi kwa Watanzania wote, ni ushindi kwa taifa letu, na sisi tunavyoamini mwaka 2020 ni mwaka wa ushindi.